Simon Kibai aliongoza wenzake kutwaa nishani zote kwenye mbio za mita 10,000 kwa wanaume kwenye michezo inayoendelea ya Olimpiki kwa wanariadha wenye ulemavu wa kuskia, huku wakitetea vyema taji yao ya mbio hizo. Peter Toroitich na David Kipkogei walitwaa nishani za fedha na shaba mtawalia. Mwanariadha anayeshikilia rekodi Simon Cherono Kibai alihifadhi taji yake ya mbio za mita 10,000 kwa wanaume kwenye michezo inayoendelea ya Olimpiki kwa wanariadha wenye ulemavu wa kuskia jijini Caxias do Sul nchini Brazil. Kibai aliwaongoza wenzake Peter Toroitich na David Kipkogei kutwaa nafasi tatu za mwanzo. I wish to do 10,000, 5,000, then I can move to marathon 42 kilometers. I feel motivated to do marathon. Kwenye makala ya mwaka wa 2017 huko Samsan, Uturuki, Kibai aliwaongoza Daniel Kitum na Peter Toroitich kumaliza katika nafasi hizo tatu za mwanzo. I got a silver medalist and I'm happy. Kenyans, I was number one, but here I came and became number two and I'm happy. Katika mbio za kupokezana kijiti, mita 400 kila mwanariadha kwa wanariadha wanne, timu ya Kenya ilitoa nishani ya fedha nyuma ya Marekani. Kwenye shindano la urushaji mkuki, Kelvin Kipkogei alirusha umbali wa mita 51.30 na kutoa shaba nyuma ya mshindi Matteo Gonzalez wa Italia aliyerusha umbali wa mita 60.5 na Thomas Rozumski wa Poland aliyejishindia fedha kwa kurusha umbali wa mita 57.74. I know I had the skills. So I said I will do my best. I won't be afraid. I won't fear anything. I need to be on the medal table. If not this time, another time, but I got a medal. Katika mpira wa mikono kwa wanawake, Kenya iliishinda Argentina mabao 35-3, na katika mpira wa kikapu wanawake ikashindwa na Lithuania alama 31-114.